Rais Samia Suluhu Hassan tayari ameshateua tume ambayo itakwenda kusimamia swala la maridhiano kama walivyokuwa wametangaza mwanzoni, lakini sasa chama cha ACT Wazalendo bana kimetangaza kuwa hakitashiriki kabisa uchunguzi wa tume iliyoundwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuchunguza matukio ya uvunjivu wa amani yaliyotokea Oktoba 29, 2025 na siku zilizofuata. Sasa chama hicho kinasema kuwa tume hiyo haina uhalali wa uhuru wa kutosha. Sasa katika tamko lake la Novemba 18 mwaka 2025 lilosainiwa na katibu mkuu Ado Shaibu, ACT Wazalendo imesema baadhi ya wajumbe wa tume wanatoka ndani ya mfumo wa dola, wakiwemo watu ambao chama hicho akiamini kabisa wanapaswa kuchunguzwa. Hivyo tume hiyo haiwezi kutoa haki kwa ya uhuru na uadilifu unaostahili. Sasa tamko lao limeeleza hivi, nataka nisome barua ambayo walikuwa wameitoa ACT Wazalendo wakisema kwamba taarifa kwa umma. Chama cha ACT Wazalendo kinapinga na kinakataa kabisa tume iliyotangazwa na Rais Samia Suluhu Hassan kuchunguza matukio ya tarehe 29 Oktoba mwaka 2025 na siku zilizofuatia. Tume hii inayojumuisha wajumbe wote kutoka ndani ya Tanzania, wakiwemo maafisa wa serikali na vyombo vya ulinzi ambao wengine wenyewe wanapaswa kuwa sehemu ya uchunguzi huo badala ya wao kuchunguza. Si chochote bali ni dhihaka, kwa kizungu mokari, kwa wale waliopoteza maisha yao, majeruhi na familia zilizofiwa katika matukio haya ya kinyama. Hii ni tume ya haki, bali wanasema kwamba hii si tume ya haki bali ni jaribio la kuficha makosa na kuwalinda waliohusika katika unyanyasaji huo. Chama cha ACT Wazalendo kinaweka wazi kwamba hakitashiriki kwa namna yote ile katika uchunguzi utakaofanyika na tume hii. Hatutatoa ushahidi wala kutoa ushirikiano wowote, kwani tunatambua kuwa ni chombo kisicho huru na kinachotegemea maagizo ya serikali. Badala yake, ACT Wazalendo tunataka kuunda kwa tume huru kabisa ya kimataifa itakayokuwa na wajumbe kutoka nje ya Tanzania, kama vile wawakilishi kutoka Umoja wa Mataifa, Jumuiya ya Madola yani Commonwealth, Umoja wa Afrika yani AU, taasisi za kimataifa na haki za kibinadamu au vyombo vingine vya kimataifa vinavyotambulika kwa kutetea haki na uwazi. Hii ndiyo njia pekee itakayoweza kutoa haki kwa wahanga na kuzuia matukio kama haya yasirudiwe tena. Chama cha ACT Wazalendo kitabaki kutoa sauti kwa ajili ya haki na demokrasia halisi nchini Tanzania. Tutatoa wito kwa jamii kimataifa kushiriki katika kushinikiza serikali kutekeleza hili. Hii imetiwa saini na Ado Shaibu, katibu mkuu, na hiyo ilikuwa ni Novemba 18 mwaka 2025. Ndio msimamo wa ACT Wazalendo kuhusiana na swala zima la maridhiano, kwamba hawatashiriki na hawatatoa ushahidi kutokana na kwamba watakaoshiriki au baadhi ambao wameteuliwa na kushiriki kwenye tume hiyo ni vyombo vya serikali ya CCM ambao wenyewe pia wanafaa kuwa wanachunguzwa na sio wao kwenda kuchunguza. Sasa upande wa ACT Wazalendo wanahisi kwamba hakuna haki wala uhuru wa kuweza kutekeleza jambo hili, na ni kama dhihaka, yani kama mokari, kama kuja kuwachekelea wale ambao ni waathirika, wafiwa na waliopoteza watu wao wa karibu. Una maoni gani kuhusiana na msimamo wa ACT Wazalendo katika hili? Wacha comment, unakuhusu.